my country people. Mm-hmm. And Timbaloko. Mm-hmm. Ladies and gentlemen, how are you doing? I hope you're doing good. I hope you're awesome. I hope your Monday is cool, because mine is cool. And because it's cool, that's why I'm here, because of you. All right. I hope you had a very good weekend. I hope you have a very good Saturday, a very good Sunday. And today is Monday. Some of you are watching me from your offices. Some of you are watching me from home. Welcome to hashtag Kicheko. You know, thank you very much, Brian. Thank you very much, Abdallah. You guys are awesome. So this is the part where, as we finish the Wellness Monday, we just finish it with that smile. You know, if you smile on Monday, you will smile till Friday. All right. And then, you know, weekend, everyone smiles in weekend. Then Monday, I'll be here again. You know what? I'm going to call myself Dr. Laughter. Okay, I'll look for another name. Anyway, you guys, welcome to the show. And I want to say this. This is very important. This show is not just any other show. The guests, one of the guests I have today on studio or in studio, the mentor. I've been my mentor for so long. One of those people who have held my hand through thick and thin. One of those people who have listened to me when things went hard on me. But you know what? We've been there, and he's here. I call him my godfather, and it's going to be awesome. Ladies and gentlemen, I want to give you one of the best comedians we have in town. Ladies and gentlemen, give it up for my two comedians! My godfather. My sister from another mister. Good to see you. You have built me to be as good as you have. Guys, welcome to the show. Yes, I want to. We start from this side. Your stage name, Justin. Me, to come to introduce. Don't a partner fully condition. Bile yako. Ne sama jina. Yeah, ona sama jina. Ata unesa sema mafale ama unesa ruka unesa. Paja kila kitu. Oh, ne sanga ngapo. Unesa sema kome kanda simama. Kukaa tu apa toni siaribu chakula. kwa majina kamili naitwa Julius Masai. Yes. Kwetu nikajatwa mahali kuna fantro mpisi, kuna mea ngombe. Yes. Na sikizi wa Masai tumeokoka hata atuhui simpa, tunaua saitani. Saitani ya sindwe? Ah, sindwe sana.
Alafu nimetembea sana, nimeona wasijana wengi. Yes. Lakini wewe unameremeta sana. Wewe ukikuja kaja tu useme sabuni ya Kipandi inakuliwa, sisi tunakula. Mimi ni mlemo na maana hiyo. Unameremeta sana. Asante, asante. The one and only. Yeah, let's do this. Hii ya nyumbani, kamera ya nyumbani. Yoyote, sasa ni gani? Yoyote tu, yeah. I'm JB Masanduku. And recently come on Real Hustles of Kaongor. Yeah. Yes, tumekuja wrong way with Shaniqua. Yes. Na nimefurahi yule Masai. Kuja anaenda kanisa. Eh, yeah. When I was a pastor, yeah. He was used to have akona mbuzi yake alikuwa anaenda nao kila mahali. Yeah. Lakini akuja kwa church ameacha nje. Sasa nikamuuliza kwa nini ameacha nje, akaniambia we. So that game just nasikia hapa iko Simba wa Yuda unataka kule mbuzi. Masanduku. Sorry, what's going on with Masanduku? Masanduku. Yeah, double M. M1. Draw. In real world. Are you Masai? Niko fast cut. Fa? Fast cut. Yani? Or half cast? Yeah, yo. What? Niko fast cut ya mulia na Masai. Ah, nice. So, kwa hivyo, kwa hile damu ya Masai ndani yako, sindo? Si mingi sana. Watu ndo nasamaga hivyo. Unajua kuna siku nyingine niliota kwa toilet macho na na nini na mwafuli. Kwa nini sasa na si ati kulikuwa kunanyesha. Unajua kwetu kashetro show ina shimbo shimo peke yake. Huko jua kuna kitu. Sasa ukienda mtu akikuja huko unamulika na mwafuli hivi. Akuja pate unamulika na mwafuli. Shida ni wakuja wote. Hapo tunakaa juu nasema Yesu ni Bwana. JB umepotea for some time. Umeenda chini ya maji. Now you are back again. Yeah. Mbona tunachezea mind game? And what's the plan? Nilikuwa mwalimu wa translation. Yeah. Yeah. Wapi? Hata is my students. Nani kweli? Nilifunza how do you call a lizard in Kiswahili? Mente yenye iko na miguu sita. Unasema lizard kuja hapa. Oh, hiyo ndo nilikuwa nimesahau. By the way, ilifupa mimi. There's a time you went off screen. Yes. You decide to go to stage. Yes. Why? I was doing plays because I felt I skipped that stage. Oh. Yeah, most people started with theater then TV. Yeah. So me went directly to TV, so I did it vice versa. Oh, so you felt like you owe the industry something or what? Yes. And plus I love the stage because it's live, you know, the thrill. Yeah, it's real. It's a real deal. Kama ni mlima unapanda hapo hapo. Si hapa tunaweza sema tikati ni nini? Yeah. If you're a tourist you tour. Mkieta sana kwa kisungu romo na nipotesa. Yeah. Hiyo ndio tuko tunataka juu tunasema kitu yote wewe unaingililia. So lazima tukupoteze kidogo before you find your way kwa kichaka upatane na highway. Tuko Kajiado. Ah, ni nyumbani huko tunaweza eta. Oh, huko ni nyumbani. Huko ndo. Umefanya hii character ya Masai for how long now? Kutoka 2012. What? Kutoka 2012. Hata imebakisha kwa kutoka kwa masikio. Davey, you're back on screen now. And now you and you know you're that big brand. That's like right. The whole of Kenya knows you. Mm-hmm. You know? Mm-hmm. You're back on TV. Which show are you doing right now? Real Hustles of Kaongor. Yes, is Kama. Why didn't you just do it as JB? Because now people know JB. Because I have other plans for JB. Oh. Yeah. So it's not over yet. Yes. Yeah. And I realized JB when you became a father and kwanza ulitulia kidogo. Yeah. Yeah. Mm. You know how you don't have two sons? No, daughters. Two daughters. Yes. Wow. Mm. How is it? How is the family? It's amazing. For real. Unajua nilala nikaamka nikapata 1000 bob chini ya mattress. I knew I'm not poor in bed. Now I have three children. Oh my god. Hapo kwa poor nimecheka juu niko na mabua. Niwasikia mzuri sana hapo. Kwa hiyo hapo. So how is it being a father now? It's amazing. I mean, I'm doing this for them. Yeah. Yeah, you know, once the kids come, the whole scenario changes. Yes. Now you don't do it for you, do it for them, whether you like it or not. Yeah. New comedians have come up. Yes. Still you're there, but new comedians have come up, mm-hmm. They're doing good. Yeah. Kina Triki, Kina Masai, Kina Nani. Mm-hmm. How do you feel?
having mentored some of them, me too, I'm a new comedian, considering you and me, like I'm a new comedian, you've mentored so many of us. How do you feel watching them? I feel proud, mm-hmm. very proud. I need to look for someone to mentor musicians. Why? Because when I was at BBC, a friend of mine told me to translate for him some of the Kenyan songs. Now we need a mentor for it. Oh, na imagine Jaguar. Thank God he's a politician. Mm. Anaenda kwa studio, anaandikia producer. A times three. A producer anambia, you ni Kali Buda. You ni Kali. At least on the vocal board. We need a mentor for musicians. Ati ya sagodi katujazia kama daipa. Imagine. Mm. God has filled me. Yani, ati, niko gauge, niko maji, niko kiruru. Mm. I am water, I'm alcohol, I'm blackout. Hakuna kitu naona kwa bar except biangu na watoto. I go to the club and I see my alcohol and children. Please jitole. Oh my god. Mm. So how is Real House of Kamangere taking you now? It's nice. I really like the character of Kama. Yeah. Kama is a vendor from Shags. Yes. Sells clothes. Yeah. And okay. Mm. Masai, apart from radio, you have another show. Mm. Can you talk about it? Kwa TV. Yeah. Nafanyanga Vioja Mahakamani. Vioja Mahakamani. Yes. Na comedy arena. Iko poa. Yeah. Tunalipwa poa. Tuko sawa. Tuko sawa. Mbona kunja mdomo? Napendanga sana nikitoa kitu ya maana na kunja mdomo. Tuko sawa. Ni poa, tunafanya mzuri. Yes. Tunafurahia sana kwa Maasai kuwa huko kwa Vioja. Yes. Tunasumbuananga sana. Yeah. Naenda na Runku. Hata kuna siku ingine nimeenda. Na hiyo ndio siku ilituma nikajua. Kumbe sio kila mtu unaonanga huko airport. Kwa ndege. Sio Maasai. Sisi tumeshukishwa na ndege hapo, nilikuwa natafuta muturaa sasa, ndio nikule nikiingia. Nikapata watu wanaimba wakisema, woya wo, woya ha, woya wo, woya ha. Alafu nasikia naulizana, Kariokini utarari ho. You are not a Maasai. That, hiyo kikuyu kuhi hapo. Rogo ya biashara. I know. No. Umesikia venye ameitoa? Wacha kutudanganya by the way. Dagoeni yetu ya sorry. Nimeanganyaje eh? Nimeanganyaje. No way. No. Imagine all these years I never know. I know. I am. Let's give you a task. We give you a task. Ruka kama Masai. Ile huruka. Ruka hadi juu tuone. Ruka? Yes. Narugia hapo. Hapo tu. Hapa. Eh. How are you? Here you. Na kuruka najua. So I want you to advise. The reason as to why we have this show is to encourage more comedians who have not yet started. Yeah. That's why we bring you guys, big guys, big comedians on this show, so that you can encourage more comedians. Yes. You know, especially you have seen like a decade, so many years you have been in this industry. Yes. You're doing good. I want you to just encourage them before we finish this show. Okay. Yeah. If you're there, no, it's a crack joke. If you're there and you aspire to be a comedian, go for it. Go for it. Have passion. Know what to say. Like for example, Juwakali alienda Kisi. Alafu na perform na sema nikuroge, uniroge, turogane. Akafaint kwa stage. Mama mwingine akasema, "Fortunately, tulisema turokane, hii papas." So, no your audience. No your audience. You know? Yeah. And of course with the comedy and the fame, as a guy comes many women around you. Please don't panic usijipatie pressure kuwa na only one wife. No. Yeah. Hata Mungu alicreate nani? See, alicreate Adamu na huyu. Alicreate Adamu na Hawa. So no pressure. Yeah. Yes. Yeah. And enjoy the industry. Yeah, we have seen so many comedians when they come up. Actually ni kuuliza swali. Tumeona comedians wengi wamekuja. Alafu wanakuja wanaisha. Wanakuja theme inaingia kwa kichwa yao, you know, money, what they engage themselves in alcohol and all that, then they wanaisha. You know? What do you have to say about that? Ile kitu naweza sema ni mtu amekosa mentor. Unajua kama unaingia kwa kitu kutana na mtu kama JB. By the way, JB ameni expire sana. Ni inspire. Sana. Naitaka namuuliza hapa kunaitaje ananiambia akiwa na wale matope. So ukiwa na ma mentors kama atakwambia hata hivi ukiona hii shimo usiingie. Lakini sasa yeye anakuja na kuna watu wengine anakujanga vibaya. Anakuja anataka aonekane kwa TV leo, apate pesa leo, anunue gari leo, alewe kesho. My friend.
Hapo haiwezi. Haiwezi. Haiwezi sana. Lazima kuwa mpole. Na unyenyekee Mungu akubariki. Eh, lakini kujeni, mimi kujeni, kujeni. Aha, tuendea kuingia kama kuna kuja. Beba tu wewe. Hakuna hata maziwa ama nyama. Mimi? Yeah. Nataka kusema maikiti ya governor. Okay. Mm. County gani? Hmm? County gani? Mm. Kwani kuna mabati kwa shingo? Juice ya kwa kushu inaenda kama na mwana. Mimi nataramuka na hii ni hapa ni flyover ya Sika Highway. I saw again. Hii ni akajataza imetolemuria akajata. Nilikuwa nasema nataka kuata ikiti ya. Unajua ikiti ya nini ikiti? Oh sorry sorry. Mimi ni msichana. Pole naelewa wewe ni demu. Nimeona oh sorry. Nisha niko nampatia rungu hadharani. Pole. Wewe acha. Pole pole pole. Usamele. Sorry, sorry. Nilikuwa nasema nataka kiti ya governor. Yes. Na ile kitu natuma nisimama hii kiti ya governor kwetu Kajiado ni serikali ya Kenya. Mm. Imetoa governors sote kwa magari ikalete kwa kiti. Na mimi nikichukua hii kiti, nata make sure. Unaona hawa hii kanisa ndogo, nitapanua kanisa ya Kajiado ikuwe kubwa. Juu kanisa ya Kajiado ni ndogo, pastor akisema pigeni makofi mnatoka mpigie nje ndio mrudi ndani. Hayo serikali. Thank you, thank you, thank you guys for coming through to the show, JB. It's an honor. Anytime. It's an honor. Thank you very much. It's an honor. It's an honor. Sanona. Inone kunona. Inone kunona. Yes, inone. Inemeza karatasi. Tunaweza kupata wapi kwa Facebook, kwa social media, everywhere? Oh, kwa Bookface. Niko na mbili. Bookface ya kwanza ni Julius Masai Comedian. Okay. Alafu ingine ni Smile Masai Lea. Alafu Masai. Alafu page ni Masai ni Masai. Yes. Alafu niko mpaka kwa mwen Instagram. Yeah. Ni kwa mwen Instagram unajitanga Masai Comedian 254. Ati wapi huko? Mwen Instagram. Ladies and gentlemen, that is Instagram. Eh. Unajua wewe unanicorrecting kama babangu. Yeah. Jana tukikuja ni leo. Tukikuja hapa. Tukapanda gari. Alikuwa amekula githeri jana. Wacha wachilie kwa gari. Bah. JB, how can we get you? How can we get you on Instagram or social media, sorry? Facebook, Twitter. Yeah. Gani gina Instagram? Yes. At JB Masanduku. Zote. Please follow me. Mwaze Twitter nina followers 12,000 Jesus. Mwaze. Please follow me. Please. Jamalite le story ya baba ni malite. Apana. Thank you very much for being with us. This was hashtag Kicheko. Keep talking to us. Ladies and gentlemen, our hashtag is hashtag KTN Life and Style, hashtag Kicheko. This was Wellness Monday. It is well. We love you. Till next Monday, they call me Shanikwa, and you can find me on my Instagram, Shanikwa_socialite. Mm. Twitter, Shanikwa_KTN. Mm. I love you. Yebi hapa nauza ngombe. Hapa nauza ngombe. Thank you.